Mbwe hayaunganishwa kwa nani? Ni Kigoma peke yake. Hata mikoa mipya kama Simiyu, Geita, Katavi, Songwe zote zimeunganishwa kwa lami. Sisi tu. Na wakija hapo watasema tunajenga barabara ya Nyakanazi. Kwa nini tufanye wa mwisho? Kwa nini? Sisi sio raia wa nchi hii. Au ndio hivyo wanasema watu Kigoma, Warundi, wa Kongo. Sasa kwa nini nakuja kuomba kura Warundi? Kwa nini nakuja kuomba kura wa Kongo? Sababu ya tatu. Nili hapa nguruka mnareli, sio? Mnareli hapa, sio? Simesikia kuna reli inajengwa mpya ya kisasa. Ile reli kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015, ile reli ilipaswa ijengwe kutokea Dar es Salaam mpaka Kigoma na Uvinza. Ikifika pale Uvinza lijengwe tawi lipelekwe Burundi, sehemu inaitwa Musongati, kuna madini ya nickel, ili Uvinza iwe kituo cha kibiashara. Magufuli kaingia, kageuza reli badala ya kuja Kigoma inaenda Mwanza. Kwa nini mtachagua watu wao? Mtachagua hicho namna hii? Tutamchagua? Wananguruka na wauliza, mtu wa namna hii tutamchagua? Haya. Hiyo reli hiyo wametugeuzia. Na sisi bandari ya Kigoma ndio bandari yenye mzigo mkubwa. Mzigo unatokea Kongo. Bandari ya Kigoma ina uwezo wa kupitisha 40% ya mizigo inayopita bandari ya Dar es Salaam kwenda Kongo na Burundi. Wakati bandari ya Mwanza inapitisha 6% tu ya mizigo inayokwenda Uganda. Na Uganda wenyewe wana mbadala, wanaweza wakaenda Mombasa. Kongo na Burundi lazima wapite Dar es Salaam. Unapelekaje reli kule, unaacha reli sehemu ambayo ndio kuna mizigo hasa ya kuweza kubeba.